to have hope. Mimi nimeshangaa tu askari anakuja kusema eti mshukiwa eti alikuwa remorseful wakati askari alifika. Na huyo mshukiwa mwenyewe hajai kunajua kuwa remorseful ni ule mtu ambaye umemdhuru, unafaa kumwongelea, unafaa uende umwambie pole. Mimi sijaiambiwa pole. So nashangaa askari aliambiwa pole on my behalf hakunifikishia. So nimeshangaa tu. But naamini kwa sababu dunia inaangalia kupitia nyinyi wenye mnafuatilia kesi na wenye mnakuja mna make sure mmepasha Wakenya habari. Maybe kama kuna maovu yangetendeka, but maybe justice itapatikana kwa sababu ya pressure ya wananchi. Kwa sababu mtu kama mimi nimevamiwa, nimepigwa mchana kabisa na mwenye amenipiga ako hapo, na ikisemekana saa hii story inaanza kubadilishwa, basi Mkenya wa kawaida anaweza pata justice wapi? Sisi wananchi tunaheshimu sheria. Naamini kupitia koti sheria itatuheshimu kama wananchi pia. Okay, kama ni kwa wale labda mafans ambao wanakutazama sasa hivi hawaelewi uko hapa kwa ajili ya ni kwa sababu ya nini? Watu wamechanganyikiwa, wajui umepigwa leo tena ama kumeendaje? Hapana, unajua mimi nilipigwa kwa kichwa. Mahali nilipigwa mfupa, mpaka wa leo huyo mfupa inakuanga na shida. Wakati kuna baridi unapata nakuwa na headaches. Yaani maisha yangu ilibadilika siku ile nilipigwa rungu kwa kichwa. Nakuwa na headaches wakati wote. Saa hii nakuwa natembea na madawa za kichwa za pain. So kama saa hii nimekuwa na consistent headaches. Nimeenda kwa daktari ndio wakajaribu, nimetolewa kuna damu ilikuwa imeclot, nimetolewa na inaambiwa ni kama nitahave kwenda operation. So hata in like 2 weeks nafaa kwenda South Africa sasa kwenda kufanya head operation. Na ndio maana labda uko na bandage bado kwa sababu nilikuwa nimetolewa clot ya blood, lakini naenda South Africa in 2 weeks kwa operation ya kichwa. So umekuwa kwenye koti siku ya leo chama, labda ni kitu gani ambacho unaweza ambia Wakenya ama wewe kwa maoni yako unataka usaidike vipi? Mimi nasema tu waniombee kwa sababu ukisikiza kama askari wa Kenya, askari anafaa kuwa katikati. Anakuja anasema huyo mshukiwa alikuwa remorseful wakati nilifika. Na huyo anasema saa hii ameulizwa magari kama zilikuwa zimegongana mbili. Anasema gari ya mshukiwa ilikuwa umeumia hii na hii na hii, na yangu ajui, na mimi ndio mwenye kesi. Askari ajui kenye kilifanyikia gari yangu, anajua mambo ya ule, anasema ule mshukiwa ni mtu mzuri sana, alikuwa hata tumeshangaa. Hata umesikia jaji akimuuliza, jaji amemuuliza ulijuaje hizo vitu? So mpaka unaona jaji ndiye amekuwa kama lawyer wangu akinitetea. So mimi naomba tu judge shetani asimguze popote, akae mtu mkweli. Na venye ameuliza hiyo maswali leo hivi, hata akiandika judgment yake, andike judgment akijiuliza Ringtone anaweza kuwa alikuwa kwa barabara akajipiga akaanza kubleed, ama kwa sababu ukiona venye wanajaribu kumaanisha ule hakunipiga. So hakuna, watu hawajui nilipigwa na nini, lakini unasikia wananchi walikuwa wamejaa na wananchi waliona, unaona. So unajua ukora sometimes Kenya ndio unashindanga, lakini naamini kwa hii kesi yangu ukora hautashinda. Actually kuna wakati kwenye interview fulani mshukiwa ambaye ni Robert Alai alisema kwamba yeye hakugonga. Uliona? Niliona akisema hakunigonga, lakini naamini ule mheshimiwa judge mwenye ako kwa court magistrate, naamini yeye si mjinga. Naamini alisoma. Naamini Mungu amempatia hiyo kiti so that mkora akikuja akimwambia anaweza soma mkora ni anaweza soma ukora. So mimi naamini tu Mungu ampatie tu afya na ampatie clear ya mind aweze kuona wakora. Unajua hata wakora pia wanajichanganyanga. Unaona? Mpaka unaona saa hii lawyer wake anajaribu kuuliza mtu mwenye ni kama masha interfere, anasema mtu wao ni mzuri, eti kwani uko na interest kwa hii kesi? Kwa sababu mimi ndio nilikuwa najiuliza kwa moyo wangu, anajaribu kupreempt kenye judge ataandika. Mimi najiuliza kwa moyo wangu, polisi mmeshika mtu mmemleta kotini, unaweza kuja kuambia koti huyu jamaa lakini alikuwa mpole, alikuwa mzuri. Sasa unasema ndio maanisha nini? Ndio judge amwachilie? Unajua inaonekana ni kama hii kesi wakati wananchi wa Kenya walizusha ilikuja kwa sababu ya pressure ya wananchi. So mimi nataka kusema wananchi wa Kenya muendelee kuweka pressure,
Ndio, mtu mrefu aheshimu mtu mfupi, mtu mnono aheshimu mtu mwembamba, na mtu mwerevu mtu amesoma sana aheshimu mtu hajaenda shule. Kama umekuwa kule ndani ukaongelelea mambo ya kuwekwa CCTV kwa barabara, so sijui unataka CCTV iwekwe aje kwa barabara? Amesema ziko labda nimesema CCTV kwa mahali nilivamiwa nikapigwa, kuna CCTV. Maaskari hawataki kuleta footage ya CCTV. Umejaribu labda kuzitisha? Mimi hiyo ni kitu nilisema kutoka mwanzo, na kwanza mimi sifai kufundisha polisi kufanya kazi yao. Unamaanisha askari wa Kenya ni hawajui CCTV zimewekwa za nini? Si za kuzuia uhalifu ama za kuonesha uhalifu. Mahali nilipigwa, si kupigwa mahali hakuna CCTV. Nilipigwa mahali kwa roundabout kuna CCTV, ukihesabu pale karibu kamera kama 10 ziko hapo, kamera kama 10. Niko sure then serikali ya Kenya haijaweka hizo vitu kama maridadi, ziko kwa sababu ziko na footage. Hiyo footage polisi wameificha, ndio alai polisi wanacheza. Kuna mchezo ambao polisi wanacheza hapo, tungoje maybe wanaongojea kama joka wailete dakika ya mwisho wawekelee kwa meza. Lakini nimesema niligongo mahali kuna CCTV. CCTV iko. Maybe Ringtone nataka kujua, kuna wakati kwenye interview fulani ya Robert Alai na lawyer wake walikuwa wanasema kuna wakati walikuwa wanakuja kotini wanaambua mko tayari, mara kulikuwa na allegations kwamba the file was actually missing. Kuna wakati file isha miss? Mtu mwenye anaweza ficha file ni yeye na watu yake. Si umesikia polisi akisema ni mzuri, so polisi ndiye anakuwa na file. Polisi ni police file, mimi sijui. So kama wameficha file, kama wanafanya nini ni juu yao. Mimi niko kotini na mimi ni shahidi wa serikali wa koti. So huwezi sema kama mimi siko tayari. Kesi si yangu, kesi ni ya DPP. So DPP kama hayuko tayari, hiyo ndio serikali haiko tayari, si mimi. Huwezi ni blame mimi. Mimi nakuja. Hata leo sikufaa kukuja, lakini nimekuja kwa sababu naona nimekuja ndio maybe mashahidi kama walikuwa wamechotewa wakiniona, Mungu anaweza waguza waone. Hapana, hata kama tumekula pesa yao, acha tu tuseme ukweli. Lakini nashukuru Mungu kwa unajua, nashukuru Mungu tu judge huyu magistrate, Mungu atamguza, atamguza. Unajua unaweza ona ukora. Mmeona kotini kuna ukora anajaribu kucheza, Ringtone alimshika Alai maybe akampiga. Sasa kesi iko kotini ya Alai alinipiga. Sasa wanaanza kusema ni kama tulikutana mahali kwingine, mpaka ulisikia mpaka wanaulizwa kotini siku nyingine tofauti, mimi nilimpiga Alai wapi? Sasa naenda kusema eti nilimpiga ndiye akakuja kunipiga. But ni sawa, mtu akikupiga basi akikupiga ufai kubeba sheria kwa mkono. Hiyo ni mzuri, wamejingisha vizuri kwa hiyo box. Chairman, umekuwa hapa leo kwa court and of course case haijaisha. So labda utueleze kesi inasikizwa tena lini na maybe una expect nini now from the court? Wamesema kesi ni Mei. Nitakuja na nataka niambie wale ambao maadui wangu, nataka niwaambie tutafanya hii kesi hapa, tutamaliza, tutaenda kwingine na kwingine na kwingine. Kama tutamalizia Hague, tutamalizia Hague. Lakini kesi niko na time, niko vizuri, Mungu amenibariki, niko na chakula, ninakula unless nikufe, kesi siachili. Kwa sababu Biblia inasema gonga bisha utafunguliwa. Sijaibishiwa nikakataa kufungua, lakini kwa sababu ya madharau, mimi kesi lazima nifuate. Ndio wale watu wajuaji, wale watu ambao wanaona wako na uwezo waweze kuheshimu wale watu ambao ni wanyonge. Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Umesema labda una feel maybe kuna watu wanachotewa, wanakuwa kitu kidogo. At a point did you maybe feel insecure about this whole case? Have you ever felt insecure about it? Ule prosecutor mwenye alienda alikuwa compromised. Nilifeel hivyo. Siko na evidence, lakini nilifeel tu hivyo. Lakini magistrate ako sawa. Magistrate ako sawa, namwombea tu Mungu amweke hai. Lakini ule prosecutor alienda, alikuwa anacheza game. Na Mungu akamtoa. Unajua huwezi cheza na watoto wa Mungu. Niliomba, Mungu akampiga transfer. Ni kitu uliombea? Mimi nimeomba. Kwa sababu hii kesi inafanya si kesi yangu. Hii inafanya kesi ya haki. Kesi hii ni kilio cha haki. Mtu akikosea, unafai kubeba sheria kwa mkono against mtu mwingine. Kenya lazima ikuwe nchi ambayo tunaheshimu sheria. So sheria ilivunjwa, nilivamiwa, nilipigwa. Saa hii nimewaambia in 2 weeks naenda South Africa operation. Na hizi mimi sikuzaliwa kilema. Mimi nilizaliwa bila family
Mimi nimegrow kama yatima, lakini si kwa kilema. Saa hii naenda kukatakatwa ovyo ovyo, kuchinjwa kichwa kwa sababu mtu alijiona ako na uwezo na anaweza vunja sheria na hakuna kitu anaweza fanywa. Na anajaribu kuleta hiyo mpaka kotini, hakuna kitu koti itamfanya. Ninajua Mungu atatusaidia. Asante. Mimi nawaambia tu sisi wananchi tuendelee kuheshimu sheria na tuamini Mungu atatusaidia. Sheria pia ituheshimu, hivyo tu. Yeah. Asanteni. Okay.